Jehová. Babu, kifo ndio kitu pekee ambacho ni lazima wote tutaenda kusoma. Wengine wanaweza usipate nafasi ya kusoma, lakini kifo ni sehemu ambayo wote tuko njia moja kwenda kuungana na dada yetu Agnes ambaye ametangulia. Tunapomuona Irene Woya, tunapomuona Dogo Janja, lakini kwa Mungu wote ni watoto wake. Na Mungu anapoamua kuita mtu, hatuangalia wewe ni maarufu ama wewe sio maarufu. Tunapoangalia jeneza hapa mbele, kujua siku moja ni wewe ambaye utafuata. Tanzania, usilie baba, usilie mama. Kazi ya Mungu haina makosa.